Tunda kanisa bado tunaendelea na kile kipengele cha uimbaji na kipaji, lakini tumeingia katika kipindi maalum kidogo ambacho kinahusu matendo ya kanisa. Nipo na viongozi hawa. Tulikuwa katika mahubiri ya tumekaribia nyumbani kule jijini Mbeya, lakini hawa ndio viongozi wa ATAPE. Kuna majimbo kadhaa na kadhaa, lakini hawa ni viongozi wa ATAPE taifa na jimbo. Bila shaka hapa nilionaye karibu, yeye ni kiongozi wa jimbo hili la South Nyanza Conference. Pengine tueleze sasa kwa ufupi tu, mikutano hii inafanyika na ndomisho ya miaka mwaka huu hapa katika jimbo la Nyanza Kusini, na ndo mkutano wenu wa ATAPE. Pengine kwako hiyo limekupa kitu gani mbele? Kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu ya program hii ya mahubiri haya. Kama unavyojua, kazi kubwa hasa ya ATAPE ni uinjilisti. Kutumia rasilimali zetu, vipawa vyetu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na mahubiri haya yamekuwa mafanikio makubwa ambayo yanatujengea hamasa ya mahubiri mengine. Sasa mbele yetu hapa tuna program mbili za kiroho katika ATAPE. Mwezi wa 12 tutakwenda retreat Sengerema, ambayo maana retreat hasa ni pumziko, na uwezo kupumzika bila kufanya kazi. Kwa mimi hii inanitia moyo sana, na tutakwenda katika retreat yetu kule Sengerema kwa furaha na kwa hakika, kwa sababu sasa tunakwenda kupumzika baada ya kazi. Na Sengerema maeneo gani? Tutakuwa pale Sengerema Secondary School. Yeah. Pengine nini kinachohitajika ili na mimi nijiunge pale, mtu mwingine ambaye afahamu afike pale? Nini kinachotakiwa afanye? Kwanza kimsingi mkutano wa ATAPE, na mikutano yetu inakuwa na kiingilio. Kiingilio kwa sasa hivi itakuwa shilingi 50. Waimbaji tumepatia special rate ambayo shilingi 30 kwa kila mwimbaji. Kwa sababu tunapenda na wao tuwe kama team, tuweze kujijenga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini pia na watu wengine wote bila kujali madhehebu tunawakaribisha, maana sisi ATAPE ni jumuiya ya Mungu. Tubagui, kwa hiyo ukitaka kuja na wewe karibu sana. Mimi nitakuwa wa kwanza kuja hapo. Naona mvua inatupa mibaraka pia. Bwana Nyantoli, wewe ni katibu. Hebu tueleze umejipanga vipi katika mikutano hiyo ya retreat ATAPE kule Sengerema. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwamba tunaenda mwisho wa mwaka, na tumeshajipanga kwa ajili ya mkutano huo. Tumeshapata mhubiri mkuu toka Zambia, anaitwa Blessings Habangabwanga. Na tumeandaa makampuni ya kutoa mada workshop. Unaweza ukayataja kidogo kwa unayokumbuka? Kwa mfano tuna Benki Kuu ya Tanzania, jinsi ya kupata mitaji na kuiendeleza, na pia tuna Benki ya Kilimo Tanzania, kwamba mkulima aweze kupata nyenzo zile za kilimo, mbegu apate vipi, na jinsi ya kuweza kuuza nje na ndani ya Tanzania masoko. Kuna kitu gani kingine? Pia tuna makampuni kama inaitwa EFTA, ambao wanatoa mikopo vifaa vya kilimo, hata biashara ndogo ndogo hizi SIDO pia watakuwepo kwa ajili ya kutoa mashine kwa mikopo. Na pia tuna makampuni kama Bestway, ambao watatoa jinsi ya kuwa na finance management. Watu wana pesa nyingi, lakini wanashindwa jinsi ya kumanage hizi pesa zao. Kwa hiyo tafundisha jinsi ya kumanage pesa yako kwa ujumla. Alright, yani natamani niwepo pale. Kitu kingine cha mwisho ambacho unamkaribisha mtazamaji na watu wengine ambao si wana ATAPE, unawakaribisha hasa wakaribishi hapo, nini kipo, chakula inakuaje, malazi inakuaje, na tunafikiaje? Pale kuna hoteli zaidi ya 30 ambazo ziko zinatumika, na rate kuna 3000 mpaka 7000. Tuna hostel za masista zile class 1 zile. Masista. Na pale rate ni shilingi 10,000. Ukilipa mapema sana utapata sehemu nzuri ya kulala, na chakula kimeandaliwa kwa ajili ya wanaohudhuria pale pia. Asante sana bwana katibu. Nipo na Emmanuel Pemba. Kwanza tueleze, tumetoka Chato katika ufunguzi wa Mungu Kwanza, ile mikutano ambayo inafanyika mwakani mwezi wa pili tarehe 15. Pengine wewe unaiona taswira ipi kutoka kwenye season zile zilizotoka za hatimaye? Ya, tumemaliza series 4 za hatimaye. Sasa tunakwenda kwa series maalum sana ya Mungu Kwanza. Mkutano wa Chato kwa kweli umeandaliwa si wa kawaida. Labda niwaambie tu kwamba tumekuwa tukizoea kwamba tunarusha mahubiri ya yale ya hatimaye inakuja TMI.
safari hii mahubiri haya yote yameunganishwa kwa pamoja. Sehemu moja. Kwa hiyo kitakuwa ni kivumbi Chato 2020. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuzipongeza kwaya zetu zilizoimba hapa. Zilizoimba hapa lakini katika conference ya South Nyanza. Kwa kweli zinatubariki sana. Na uwe ubicho na hamu yetu kuziona Chato 2020. Umeendokeza hapa takriban hizi nyimbo kwaya zilizoimba hapa unatamani ziwepo Chato. Na imani wenyewe wanapenda sana watakuja Chato. Maka pale nauli kidogo hata unaenda Dar es Salaam kule. Hebu waambie. Kidogo sikupata pale mtangazaji. Kwamba watu wanatamani waje pale. Wengine wanaenda Dar es Salaam na nini? Labda najua kuna gharama kubwa sana kufika pale. Tuambie utaratibu wa kufika pale Chato na kuwaje. Utaratibu wa kufika Chato hasa kwa kwaya zetu ambazo zinatoka katika conference hii, Chato ni karibu sana. Chato ni nyumbani. Ni nauli ya shilingi 10,000 kama waimbaji wamejipanga vizuri, wakapata basi lao nzuri kwa wakaenda kwa wingi. Kwa kweli Chato ni karibu. Ni masaa kama 3 kutoka Mwanza unakimbia kwa gari vizuri. Tena mwendo wa kawaida. Mimi iwe tamaa yangu na iwe tamaa ya waimbaji wasikose Chato 2020. Kwa sababu mpaka sasa kwaya nyingi sana Tanzania nzima zimetia nia ya kujisajili. Kwa nini zisiwe kwaya zetu ambazo ziko hapa? Na inakuwa ni bahati. Hatuwezi kujua mahubiri mengine yanaweza kuja yakawa Zanzibar. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuomba jamani, kimekuja nyumbani, nyumbani kumenoga. Chato 2020. Karibuni tukamtukuze Bwana kule kwa mwenyewe Ikulu Maanake. Hope Channel Tanzania watakuwa wakirusha matangazo hayo, lakini pia Star Region tutakuwepo tukihakikisha tunarusha matangazo hayo ya moja kwa moja. Unakosaje za kutazama vipindi kama hivyo? Kwanza Star Region tunawapongeza sana na tunawashukuru sana kwa sababu mmekuwa wadau wa kanisa katika television yenu. Na kwa kweli tunaiona sisi ambao tumeanza kuwa wadau wenu hampungui kuwa katika vipindi vyenu hewani. Na kitu kingine ambacho kinatupa moyo ni kwamba mnafikika pale tulipo na nyie mpo. Iwe kijijini, mjini, hamna cha umbali wa aina yoyote, kwa kweli mnafikika. Hata sasa hivi tuna imani kabisa kwamba katika vipindi hivi viko live mahali fulani. Wanatazama pote. Pote ambacho ni kitu cha si cha kawaida katika televisheni zingine. Asante sana. Bwana Katibu, kwenye vitu mkoa wa Mwanza mjini. Leo njoni hapa. Nitamani niita watu wa hata pewaje hapa. Sasa kama naomba mje so mkutano hiyo. Nitamani nianze na karibu mzee hapa. Si mzee nishamuona wapi tu. Babangu huyu mzee ni wapi? Acha so. Acha rat. Bali. Haya, mzee tuambie sasa. Wewe mkutano ya atape hii umejipanga vipi ya Chato 2020? Si mimi tu, na mke wangu na watoto. Tumejipanga vizuri, watoto wako shule lakini wakirudi likizo tunaenda. Na wewe nakualika uwepo. Sisi tunarusha matangazo live, nitakuepo tu. Na mimi na ubarikiwe, alika na wengine wana Star Region waweze kuhudhuria Star TV. Wasikose. Mambo mazuri nataka tuwe na tule wote. Asante sana. Mheshimiwa hapa unaitwa nani na unausikaje? Mimi naitwa Yango Mafuru. Sikoma. Mafuru. Jifuru ya gonga email. Jisato ya sangria. Nadhani ni hiyo. Yes, sawa. Haya. Tueleze sasa. Mimi ni mwenyekiti wa Atape jiji la Mwanza ambao ni mkoa maalum. Mkoa. Naam, naam. Na tunawashukuru kwa kweli kwa kutusapoti katika kuhakikisha Atape inasonga mbele. Na tunajitahidi jiji la Mwanza, sisi tunaitwa jumba kubwa, na tunahakisha kwamba kule Chato kutawaka moto kupitia jiji la Mwanza, na hasa tukiwa supported na Star Region. Asante sana. Mani kakitambi haka nikifika kule kawe kamerudi kidogo, mmejipangaje? Mambo yako vizuri. Hivi tunavyozungumza kamati ziko tayari. Wapokeaji mara tu unapofika Sengerema utapata watu ambao wanakupokea kwa bashasha,
utapewa malazi kwa kadri ulivyoandaa, na chakula nadhani uje na kaziada katumbo, maana kitakuwepo chakula kizuri na cha kutosha. Ulinzi umehakikishwa hasa chini ya mbingu, hakuna matata. Malaika ndio walinzi. Naam, naam. Asante sana. Shikamoo. Jato. Kabla chasu. Abalija ike. Yes. Abana vangala. Vanga sana. Singirema. Singirema nyumbani kwetu. Kumenoga. Ibondo na babamu. Sana. Bilulumo. Na pafamu. Ndo nyumbani. Huko ndo kumenoga. Karibu. Karibu sana. Haya. Mzee karibu hapa. Soge hapa. Ni mimi tu ndo ambaye sina suti jamani. Haya, ila nimependeza. Kameramani tumependeza. Haya. Weka mhubiri wa ATAPE jimbo la Nyanza Kusini, na mikutano hii ya ATAPE umeiongoza vyema. Nini unatarajia kufanya kingine zaidi na zaidi na zaidi? Ya, kwa kweli niseme tu kwanza kwamba kwa sababu mimi hizi ni anga zangu, maana mimi ndio mwenyekiti wa uinjilisti ATAPE South Nyanza Conference na Nyanza Gold Belt. Na kwa sababu ni mwenyekiti mwenza nikimsaidia kiongozi pale, kwenye uinjilisti ndio mahali pangu. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu, na mara baada ya hapa tunahamishia majembe sasa Chato. Kwa maana ya kwamba Chato lazima kieleweke, kwa sababu ni sehemu zetu za kazi, tunahamia sasa kule mara baada ya kumaliza hapa. Ha, pengine sasa kwa mwakani mnatafanya mikutano hii ya injili sehemu gani kutoka huku? Yeah. Yani kama ulikuwepo, tumeona ya kwamba kila mwaka lazima kabla ya ule mkutano wa kitaifa tuwe na mkutano wetu. Na hivi karibuni mara baada ya tathmini tutatangaza eneo linalofuata la kuifanyia kazi. Ndio, ndio. Mungu kwanza mengine baadaye, ndio kauli mbiu ya mikutano ya ATAPE kule 2020 Chato. Kwa nini mlipanga kuwa na moto kama huo? Kwa kweli Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Tumeona ya kwamba tukimfanya Mungu kuwa wa kwanza, hakuna kinachofeli. Na tumeonja, tumeona na tunabarikiwa kwa hilo. Kwa hiyo tunataka kuambukiza wengine nao wamfanye Mungu kuwa wa kwanza katika kila kitu katika maisha yao. Asante sana. Nikirudi kwako mkuu, mkutano ya Chato, mmejipangaje sasa? Kama kwaya tu zile kwenye ufunguzi ilikuwa zaidi ya 100. Tutapata sehemu ya kulala kweli? Maana kanisa tu ni moja pale na sehemu zingine hoteli zitakuwa ni chache. Labda ni kutaarifu tu hapa ninapozungumza, jana John nimetoka Chato. Chato imekaa vizuri. Chato imeandaliwa. Na kuna nyumba za kutosha, kuna hostels, kuna guest houses, kuna hotels, kuna beach. Kwa kweli kuna kila aina ya kufanya uweze kuishi maisha ambayo ni ya kumshukuru na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na Chato. Njoo Chato kama ulivyo, Chato itakubeba. Haya. Bwana Nyantoli hapa. Changamoto za mikutano hii umeiona vipi? Changamoto ni kwamba na ubiri watu, lakini jioni wanapita madhehebu mengine wanaanza kufuta kila kitu. Kivipi? Hapo tusijaelewa. Yeye yeah, ameenda watu 100 kuwabatiza, lakini ameshapata watu 50, kwamba hao wengine sasa dini zingine wanaamua kufuata nyuma na kufuta mlichokufundisha. Ndio changamoto. Faida gani mmeipata katika mkutano hii? Tumefungua roho 78. Ni kazi kubwa sana, kubwa mno mazingira haya. Kwa sababu mazingira haya yana Mungu wao ambaye ameshakufa, ni kaburi. Anamwabudu huyo Mungu kama Mungu wao. Kwa na Mungu ambaye sio Mungu halisi. Asante sana. Mwenyekiti, tueleze sasa. Mwakani mtakuwa na mikutano hii. Tunatamani mjipange kurusha mikutano hii ya ATAPE kama jimbo, mkitumia vyombo vya habari mbalimbali. Mmejipangaje kwa mwakani? Kama alivyosema mwenyekiti wa uinjilisti Sadik pale, ni kwamba baada ya mahubiri haya tutathmini, nadhani kama ulivyouliza pia, changamoto ni pamoja na hali hiyo kama hii. La kimsingi tu ni kwamba mahubiri ya mwaka kesho yatakuwa sio ya kawaida. Amen. Mahubiri ya mwaka kesho yatakuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo ninawaambia watu wote wakae tayari kupokea injili,
Na sisi hatubabeki sana na changamoto za watu kufuta imani, kwa sababu watu wanaamini Mungu wa mbinguni. Na roho wa Mungu akishafungua hakuna wezaye kufunga. Kwa hiyo hata wale ambao wamekatishwa tamaa, wamerudishwa nyuma, wamechekwa, wamedhihakiwa, lakini ukimweka Mungu kwanza atafungua njia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo, tumejipanga vizuri. Tumtangulize Mungu awe wa kwanza. Asante sana mtazamaji kwa kupata vionjo kidogo kuhusu mkutano ya Chato, lakini pia katika kipindi hiki cha matendo ya kanisa. Na tumebarikiwa sana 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 sana. Tutumie ujumbe wako mfupi katika namba zinazopita chini ya runinga yako hapo, ama 0767 476 198. Lakini pia tutumie clip fupi ambayo unaweza kuonesha kipaji chako kwa kutumia kwa hiyo namba inayopita chini ya runinga yako. Utabarikiwa sana. Asante sana waheshimiwa. Kuna kingine nataka kuongeza? Mwisho kabisa, kama napenda kuhudhuria mikutano ya Sengerema ambayo itaanza tarehe 21 hadi 25 Desemba. Kiingilio 50,000. Tuma kwa M-Pesa namba 0755657378. Karibu Sengerema. Asante sana. Jamani asanteni sana. Na enjoy kuwa na nyie. Nataka kutangazia moja mobile. Tunataka tupige picha moja. Na babangu uje. Babangu yuko wapi? Baba mtangazaji, njoo tupige picha moja. Katibu amezungumza habari ya gharama za mkutano ule wa Sengerema. Nataka tu niwahakishie ya kwamba ile 1,050 sio pesa nyingi kulingana na material utakayoyapata. Na kama kuna mtu ana hofu, yeye aje atoe 1,050 kama gharama za mkutano, lakini mkutano ukiwa mbaya mimi nitamrudishia. Utarudishiwa. Ila akiona hasara kule ndio tunamrudishia. Kweli. Mimi nikae na baba. Baba njoo hapa. Wote mna suti ila mimi tu ndo sina. Mchungaji, sawa. Na muda sasa ndo natupa mkono, ndio. Nilikuwa nakusema ile ili kuepuka mambo ya maandalizi ya mshomsho, tunaomba watu wote waweze kutoa viingilio vyao mapema. Na tumepanga kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu kama mtu atalipa kiingilio cha shilingi 50,000. Lakini kiingia tarehe 1 Desemba mpaka na kuendelea itakuwa shilingi 60,000. Ni kwa sababu inasumbua sana kufanya maandalizi dakika za mwisho. Kwa hiyo tunasisitiza tafadhali wanaotaka kuja kwenye mkutano huo walipe mapema kabla mwisho wa mwezi huu. Asante sana.